Basi kwa kuwa mmekuwa teule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vile vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo nalikae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Put on therefore, as the elect of God, holy and beloved, the bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, longsuffering, forbearing one another, and forgiving one another. If any man have a quarrel against any, even as Christ forgave you, so also do ye. And above all these things, put on charity, which is the bond of perfectness. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Hallelujah. Hallelujah. Mana yake amani. That means peace. Amani. Peace. Sasa mmekuwa wateule wa Bwana. Now you are the elect of God. The holy and beloved. Jivikeni moyo wa rehema. Have the hearts of mercy and kindness. Na unyenyekevu. And humility. Na uvumilivu. And long suffering. Amani. Peace. Amen. Amen. Utu wema. Kindness Vumilivu. And long suffering. Upendo. Love. Na ndugu wa amani namna hiyo. When you stay with a brother with peace that way, utaondoka pale una baraka. You live there with blessings. Mtu mwenye amani. One with peace. Ukishinda naye. When you stay with him. Ambaye amejaa maneno haya moyoni mwake. One who is full of this one in his heart. Anajua kusamehe. He knows forgiving. Anajua nini kuchukuliana na wengine. He knows forbearing with one another. Hana sababu ya kulaumu mwingine. He doesn't have any cause to blame anybody around. Hallelujah. Hallelujah. Ukishinda naye. When you stay with him. Dada mwenzako. Your own sister. Ndugu mwenzako. Your fellow brother. Ukiondoka pale kifika John unasikia amani. You live there calm. Kama una mtu mmekosea. Even if there's one was wronged you. Unaona umemsamehe kule. You feel like you've forgiven him. Maana yeye hajui neno kunungunika. Because he doesn't know anything to do mama. He doesn't know blame. Hajui neno uchungu. He doesn't know bitterness. Ajualo ni kuachilia. What he knows is letting it go. Kusamehe kukoseaye. And forgiving one wronging you. Ndio Yesu akaja milango imefungwa. That is why Jesus came, the door shut. Wamejaa hofu na vita. They were full of fight and anxiety. Na malaumu. And blame. Na mbona. And questions. Imekuweje. How did it happen? Mtu tuliyemdania ya kwamba. The one we thought that he shall save us. Leo wameweka msalabani. Today they've crucified him. Ni vita hivyo. Fight that way. Ni vita vyote vimejaa milioni maana. Those were battles in their hearts. He told them, peace be unto you. Hayo yote yamefanyika. All this is happening. Lakini amani iwe kwenu. But peace be unto you. Usiwe na vita na mtu. Don't fight anybody. Really. Akaja na milango imefungwa. He came the door shut. Kweli hayo yamefanyika. Truly this has happened. Alisulubiwa. He was crucified. Akawekwa msalabani. And put on the cross. Nidhani atakuwa mwokozi. We thought he was the savior. Nidhani atakuwa mfalme. We thought he'll be the king. Wamejaa vita. They were full of battles. Wanawaza hata ningeshika mapanga hao ya Yahudi hao. Would we have the sword for the Jews? We would have beheaded everybody down. Akawaambia amani iwe kwenu. He told them, peace be unto you. Hallelujah. Hallelujah. Amani iwe kwenu. Peace be unto you. Ah, wakashangani nani? They were surprised again. Who is this again? Amekuja milango imefungwa. He has come, the doors were shut. Sasa uko hapa. Now you're right. Ili Mungu hata afanye kazi na wewe. For God to work with you. Hapo moyoni una amani. In your heart, do you have peace? Huko ulikotoka uliacha. Where you came from, did you leave peace? Na hata kama uliacha vita. Even if you left the fight. Tafuta amani. Seek peace. Mungu hafanyi kazi na mtu wa vita. God doesn't work with one with fire. Hafanyi kazi na mtu moyo umechafuka. He doesn't work with one with violence. Moyo umejaa laumu. A heart is full of blame. Moyo umejaa hukumu. A heart is full of condemnations. Mungu hafanyi kazi. God doesn't work that way. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Peace.